syukurio. Am syukurio wala tembo di buku ikan do la do nyama. Tembo di buku ikan do la do nyama. DJ DJ mo paro. Wahim ta jem komol. Yim ta jem kasijam. Lesi kraya ngare. Iza syukurio le o la do nyama. Wazazangu, kwezi wa
wangu wangu nadhani hangu wanangu kwa mayayo na maudu posa na salamu na zikwedele kabla neja endele ya au jali mageni zo na lazimu jali mageni tuhanza mageni etafsir wangwa zikoja wa tafsir ya nai Raja, if I knew my fire, or if I knew what to present to you, and why did you not suit you? If I shot to the Omenji, what in my? I go to my shot to my idea, what that he will be shot. Shot to the Adani, you look at the Gigi, La Rizalia, Zate Majamu, Zate Majamitao, and Juao. Yehelia hikawo Lumzaze Fundi Yaveheli ni hajiha dani Vamugazija Yadisa Anwale jiji la msuchini Bandia yapo Kanituwa bandia nisalia Mse watu mbaetamu Shaita veya hii kanoza babani Zase, majamu ikao, kwa hindu ya jasumesemi ni haji, ya atuwa wangu wa ujinga, ya nikangu ustanda angu, ya nikangu na malezi, obonge, hiyo ne shakti ya nandani, ya bitongeza, laka ujama le jijilinu, mjelifanyi, mafali ya jimu. Shakti ya bilia wenda mkaswa Esumalehe mungozi ya niswani Ya kanza ya towe wanamche Emarongo Ya mkukweze CDC Aliswani mbrika wenda kanawezu Kuna mbanya niyo Engazijayo kukane Awe kumune maswa yomane Kajamunda mwanamshe wa ugongolea Mwanamshe mkomori Kani kajatokuwa mwane jijilinu Nabi nisafuma Mustafa Bijanfa Ya jahi mamba jena nina mwoloni Ya kaugongoza wanawashe wa wakatiko Ya kata watowe ya marongo ya kau ya wakati Yode man Sisi leo Nashi wako mwoni kamuke fikra inu Na unaukaya Kwa nijao Bismillah Ya hachu Haruma uji Ema na nachaba Nachamu ni Manakamadia nekelina Manakamunga mbo Jari kuziji si wanao Kanza aswa ndi wa journalist Kwa suka baka Kusima lwa zado wala wakwa nisente Sentoma kandida Weda mafoti Wakulumiwa wafungu Wala wakabe wani oposisyo Lagi atifullah Tepani oposisyo Mifota na gai Amani wanamshe wale dunia Wabasa Wanamshe mweropa Wanamshe mwazia Wanamshe mwafrika Wanamshe marekani Wanawashe wa hei dunia Kani Walamu Wangu Kumulia tuini Yune Afrika Karnaso zonke niwe niwe Afrika Garionao kasi siba Kusimanamshe mkumuli Garito uchua Kisange maendelewa Kwezi hatuini Bandi ya katanavani Bauna kensi ya hatu Ilewa mateka Nikundi shawana damu Wakibayatia Kama sichini leo Kasi lela hao Wakifungio babati Matina sada Wakifungio na umahati Wako umahati Obana Matina pasada Yonu kaya Wakati Wahima Kwa mwini na mwini, ya mwini tumamu,
Wanawashe wa yuhudini masuwa ya kongori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
mshi wa kumungu. Wakati daba sa, na rihime mshereze, na rihime mshereze haji kuu. Na mie na rami wa kumungu wa nakarile, na wakati damu. Isiye tika tuya sabi ya kumani. Wanangu, na nitosanao ya mento saya Islam, rame asalamu
moyo. Na vanhu vese ndeyazera isi mwema yazera isi wapenda nzate ndeyaze guverne yaze ministri yaze depute yaze conseye yaze mwidi yaze mlevi yaze pia nzate ndeyawaza nzate yekana mwana yako yajwa ya mlaza shena mwana yewe mwananya wetu wanabiyele kumwene.
Tukena mbeoda, tukena mbeoda vile tanga abai, chema na kupia na mwanzuza mbozi
Mama, I'm so glad.
Wa mnamalevi. Uwande mwasaidi ya Islam ya Zaya
na mafungo mararu basi. Engazi jaya mana mshe mfaiko za nindi yomanu. Mwomo juha. Mbolewa. Mbuna jane leloti mwazwane ziraru ziraru. Haukaya rika duniani. Riwono zitemba za tuparo jiri kamjashemeza. Ando, ni mwanamme ya kaumbro kamjashemeze mbrojana za goya haba. Mwanamshe hami awa wa hafu kamjashemeza mwanamshe mfaiko za ni mwe ya uwa wa. Mjada raja, mwono ezari hura. Ga mwanadamu wa vankambi utona mihono waloha rumezi. Hokalelo, mana kamjashemeza itiwe mana nyasi ya be dunia dingo. Bahasani ya kwa magobani, ya tubuli weda mwashenye mzazahe kaburini. Wa idha asabati kumusibatu mkalu ina lillahi wa ina ilahi mkatu. Elelo ngaramba hundi, na inga mumrogozo ni kwa anawashe, wanhaina miorenda na manaja mge na rogo tsani. Womiso wahahi wakusiku. Zendeti za hanyo, mwanamshe uhofaha hosiwani wanawashi. Mwanamshe kende mazamoni yenda ya timba, ya mtimba nilingo purizo, yikandwa mbati jangu tufungwa. Mwanamshe kawa wajanaza, ya mwajanaza haungubwe mihono ngo purizo, ya mbati jangu tufungwa. Mwanamshe kaswani ya mfuho msirini ya mtu alionda nivalwe maiti. Abongeye na mjikomeye maru hembai kwa lelo. E mufti wa hatu mtuhura. Habadile nini haba arwahimi bismillahi rahmani. Kaya gamcho mamiani. Kunuba kaya blanjeri. Mnibaraka kanzade finye mafananani watoshindo henda. Habuwa blanjeri ya mfanya mkati. Harengewa na mengo miraru hazini. Ye blanjeri bala baye ye kati azadi ne mufti wa hatu. Almuradi. Almuradi. Ikonike jala dawe ni hoja ikoni. Tujinike jala talaba ni hoja tujini. Baikwa leloe maulida la virao shemiji yomili. Ye mirate nse yomiji. Keja mirate nse yomiji. Wati na ikona tujini kabajajo kangazija kwa angazija. Abonge yeri wa sulibano. Emana woi, rimzaya, riwazawa mtipia. Onsumani azali. Onsumani azali bwana heri. Wabali matabibu. Watabibu wa manze umamanze umabili. Na keradi ya timizema hamitano. Ya bulieshi wanze mbaba na baraka. Baho jumatara yo mula hatu abahi. Sha na weshele ziza lemo. Mimi nga mbenu mitiju mrogo anayika handibi ya dene bana ufumane azali. Handibi ya dene rane jaiwa. Hawkanga boya mtozo hanyani hamchaba ale. Abo ngeye tamba ni kaze ya mo. Ele kanimanti minyongo. Shami imi nga mwambio ni hadisi wa mbafuka na baraka. Enza mbariki. Ijoka na mwenje na mwenjeza. Ike na maji ya hungana ziyo za hula. Narambe narirejeyo harume misihiri. Hautawasali na mnyezi mgu. Mnyezi mgu ya mtulize zero huma zimanae. Yatimize mahamitamu ya tunjuhele na wananya. Abone holiho, mimi, tihimilani, tihimilani hele tina, na mkete mgazija, na mkela zina mtanganye mahadisi, na mtanganye mahadisi, na mtaho karama, haina ujoka humjibu. Yati mjibu haruma rezo sosie. Haina udoka humjibu zona mbamani. Yati mjibu haruma rezo sosie. Shana fanye jami ya himeyambe
bangami atamundongoza ngamujisoni kwa madam jami wanola heji amaha tambahai ngemrenda heji karongoa watende wanoneezi wala hunongo chombo mrenda nani harinchi longowe na miezi muhamba jaukaya gujosaidia o wadhulumi wao shakana usaidi o wadhulumuo hukunu watu wani minani imani sina paro lejeza yantia hangu irenga papio toilet yotoka ngamjonda na mini hata enti ukumfa kuna johu mtamani na uomba le shahajani timtawa henye haina mbunge na mwana hula lende mnongoneye ukaya urirongwa heze hanyo amba haa ngamjongongwa mkadonda eyararunga ujongwe jeibada ngamjong shitaki ya muhehu mtuwawu ngamjongso masitima ya hehu mtuwawu haina mbia hima adu ya heshe siwashini wanaziati nazia wanashitoati nashita wacharika kuchasa chesi washini inunde ngamia ya henga zijaa jaboka wanaziati yeka usomewa o wangu wa wenga mia ya nabi uswali basi haina mbia hima hauzunduru na umamia nizasa ya mimi mtiradhi hadisi naishia harize miza za bushini neza darsa na mangazi tolao eba ima fahavali ya bushini wa mjombano wajewa ingariye marenga pine mahiba mbuzi ya wonga sina uaminifu harumenti wajomshinda waitunde izonzo habari hauzi ya banu nga mambo hadisi ya shingazija hemane nguye poka lalo mnazimi uko mwachara wola tuabahi eshele ya bango mchongo ni hambie ni hoshele zize watuka uziona bezira ruzira ruzobweza mwenza mkaba mwenza mchongo haono hende ya mwendao shitibunge mwinyisho shijombala wenda bala wa maala ila ila albala hukubili Yeah.
boya johamba kwenda shiatwa iheya nari ko sao si batete wa komori nari johamba nisomese nikunde nagana wanwe roha bake wanwa china watohure ngeda dana yenga mansao nitoka hapa ite ya boza ni wa komori yenga mansao ike umisi ni boza ni wa komori Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Lizo wala wazade wende na ufanya marshi ya hawata wasulihu pareju Evange domambiani ukaya Facebook FM waenshi Arumale mungilio la kahedelea Kuna mjini sujini Wazadze wakumor Waka uonana hu mjini sujini Thank you.
shukuru yao Mungu kwa kuajalia raza ya arjao resha na washa kwanza cha bana salawe hamwa majapawa walawa mtoto mtama japawa niba walawe sidina lawe mosidina lawe asalina lawe walawe Wow!
kati hiri. Akati mchelo ufuwao. Oyaza nikaja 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 kati hiri. Akati mchelo ufuwao. Akati hiri. Akati mchelo ufuwao. Oyaza nikaja zungoni. Akati mchelo ufuwao. Azalina la we, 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 Azal
I'm so happy. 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 I'm so happy.